Mtazamaji, msafara wake kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya Bwana Raila Odinga umeweza kufungwa jijini Nairobi kipindi ambapo alikuwa anatoka kanisani ili usije ukapata nafasi ya kufululiza moja kwa moja kuelekea upande wa Kamkunji ndani ya Kibera kujumuika na wafuasi wake katika mkutano ambao aliweza kuitisha wa People's Baraza. Odinga aliweza kuitisha mkutano wake wa People's Baraza kuweza kushauriana kabla ya mazungumzo ya bipartisan kuweza kung'oa nanga hapa nchini. Hatua hii ya Raila Odinga kuweza kuzuiliwa inakuja baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba wataweza kumwaga maafisa wa polisi kama siafu upande wa Nairobi kuja kuhakikisha kwamba wanaleta utulivu iwapo pataweza kutokea na hali ya mshike mshike. Na kutokana na ile hali tete ambayo inaendelea katika taifa la South Sudan kutoka kwa mrengo upinzani pamoja na serikali, Ruto ameweza kuamua kwamba hawezi akaharibu wakati na hivyo basi akaweza kumwaga maafisa wa polisi jijini Nairobi kuja kushika doria na kuleta utulivu. Odinga aliweza kutangaza kwamba mnamo baada ya Ramadhani kuweza kukamilika hivi ataweza kurudisha maandamano ya mass protest hapa nchini katika kesi ambayo Bwana Odinga aliweza kuwasilisha katika mahakama ya kimataifa. Aliweza kuiomba mahakama hiyo kuweza kuja hapa nchini kufanya uchunguzi, mbona serikali ya Bwana Ruto inamhangaisha ili hali katiba ya Kenya inaruhusu kila Mkenya kuweza kuandamana.